nafasi njema tena. Mungu wetu mwanzilishi ametujalia tena nafasi hii. Mimi na wewe tuweze kumtukuza Bwana sana. Amen. Haleluya. Haleluya. Ndugu zangu wapenzi, fanye hivyo kwa furaha. Kijua hakika yeye yuko kwa ajili yetu. Bwana sana. Bwana sana. Amen. Ni nafasi tuliyoitamani, nafasi tuliyoitarajia, leo tuko naye. Hakuna wa kufanana na Yesu. Hakuna wa kufanana na yeye. Hakuna wa kulinganishwa na Baba. Hakuna wa kufanana na yeye. Hakuna wa kulinganishwa na Jehova. Hakuna wa kufanana na yeye. Hakuna wa kufanana na Yesu. Hakuna wa kufanana na yeye. Haleluya. Hakika hakuna na wakufanana na Mungu wa mwanzilishi. Hakuna wakulinganishwa na Mungu wa mwanzilishi. Yeye ni mwanzo tena mwisho. Yeye ni Alpha na Omega. Hakuna wakufanana na yeye. Haleluya. Hakuna wa kufanana na yeye. Hakuna wa kulinganishwa na Baba. Hakuna wa kufanana na yeye. Hakuna wa kufanana na Jehova. Hakuna wa kufanana na yeye. Hakuna wa kufanana na Yesu. Hakuna wa kufanana na yeye. Hakuna wa kufanana na yeye Baba. Hakuna wa kufanana na yeye. Hakuna wa Hakuna wa kufanana na yeye. Hakuna wa kufanana na yeye Baba. Hakuna wa kufanana na yeye. Hakuna wa kufanana na yeye Yesu. Hakuna wa kufanana na yeye. Ametulinda, ametupana amani. Hakuna wa kufanana na yeye. Ametuwezesha mimi na wewe. Hakuna wa kufanana na yeye. Hakuna wa Hakuna wa kufanana na yeye. Hakuna wa kufanana na yeye Yesu. Hakuna wa kufanana na yeye. Haleluya kwa Yesu. Vinakutukuza ni wewe Mesia. Viumbe vyote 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 vinakusujudu ni wewe vyote vinakutukuza ni wewe Masia Baba. Viumbe vyote vinakutukuza, imba kutoka kwa moyo wako, wewe Masia. Maana hakika viumbe vyote vinakusujudu na kukuabudu. Haleluya. Ni wewe Masia. Vinainama, vinainuka mbele zako Baba. Viumbe vyote vinakutukuza Baba. Viumbe vyote vinakutukuza. Hakuna kama Mungu wa mwanzilishi. Wewe Masia. Inatupasa tushangilie na kushukuru. Haleluya. Wewe Masia. Viumbe vyote vinakusujudu. Ni wewe Masia. Viumbe vyote vinakutukuza. Ni wewe Masia Baba. Viumbe vyote vinakutukuza. Ni wewe Masia. Viumbe vyote vinakutukuza. Ni wewe Masia. Vinainama, vinainuka mbele zako Baba.
viumbe vyote vinakutukuza. Ni wewe Masia, viumbe vyote vinakutukuza. Ni wewe Masia, viumbe vyote vinakuabudu. Wewe ndiwe Baba, viumbe vyote vinakusujudu. Ni wewe Masia Baba, viumbe vyote vinakutukuza. Haleluya, wewe Masia, haleluya kwa Yesu. Viumbe vyote, hakuna Mungu kama Mungu wa mwanzilishi. Ni wewe Masia, viumbe vyote vinakuabudu Baba. Ni wewe Masia, viumbe vyote vinakusujudu Yawe. Ni wewe Masia Baba, viumbe vyote vinakutukuza. Haleluya kwa Yesu. Ni wewe Masia, viumbe vyote vinakutukuza. Ni wewe Masia, tunainama vinainuka mbele zako Yawe, viumbe vyote vinakutukuza. Ni wewe Mwokozi Baba, viumbe vyote vinakutukuza. Haleluya kwa Yesu. Ni wewe Masia, hakuna viumbe vyote vinakusujudu na kukuabudu Yawe. Ni wewe Masia, tunainama mbele zako Baba, viumbe vyote vinakusujudu Baba. Ni wewe Masia, viumbe vyote vinakutukuza. Ni wewe Masia, viumbe vyote vinakutukuza. Ni wewe Masia. Shangilia Yesu. Hakika hakuna na wakufanana na Mungu wa mwanzilishi. Viumbe vyote vinamsujudu na kumwabudu. Hakuna Mungu mwingine kama Mungu wa mwanzilishi. Mimi na wewe tuna ushuhuda wa kusema hakuna Mungu kama Mungu wa mwanzilishi. Haleluya kwa Yesu. Je, mna amani? Amen. Naamini tuna furaha nyingi sana sote. I believe we have a lot of joy all of us. Kwa Mungu wa mama mwanzilishi. To our God of the founder mother. Kwa kutulinda kwa maombi ya mtumishi wake. For securing us together with his servant. Emmanuel K. Mzungu. Emmanuel K. Mzungu. Paka tumekusanyika pamoja jioni ya leo. Na ndugu yetu Mwatao hapa. We have a brother Nelson Mwatao. Leo ndio huyo huyo Mungu amemuinua. Today he is here, God has lifted him. Alipata ajali ya pikipiki. He had an accident with a motorbike. Mguu karibu upotee. And he was almost to lose his leg. Lakini tunashukuru Mungu wa mama mwanzilishi. But we thank the God of the founder mother. Tukimuona anachechea. Even if he is limping. Yeye ana shukrani nyingi. But he's so grateful. Maana ulikuwa mguu usiweko tena. Because he was to lose the leg. Kote huko ni kulindwa huko. So that is to be protected. Hallelujah. Hallelujah. Kote huko all that ni kulindwa. Is protection. Ni Mungu amwanzilisha ametulinda. Tumishi wa Mungu Emmanuel Kea Mzungu. The servant of God Emmanuel Kea Mzungu ametupa neno. Has given us a word. Neno linaitwa shukrani. The word that is called thanks. Umelindwa, nimelindwa. You have been protected. I am also protected. Tangu corona vianze. From the beginning of the fight against corona. We have been strengthened. Kuiona siku ya leo. To see this day.
moyoni, in your heart, wewe na nyumba yako, you together with your house, wasikiaje? How do you feel? Nasema asante Mungu. You should say thank you Lord. Hallelujah. Hallelujah. Nasema asante Mungu wetu. You should say thank you Lord. Kwa kukulinda, for protecting me. Kukuweka salama jamani. Keeping you safe. Mimi hata kuiona siku ya leo. Even for me to see this day. Nasema asante Mungu wa mama. I really say thank you God of the founder mother. Mashetani walinijia. The demons came to me. 2001. In 2001. Wakanambia wewe. They told me you. 2002 utaiona. You'll never see 2002. Na huu mwili wangu humu, and in my body nilikuwa na vita. I was, there was a fight. Sasa anaambia hutapona. So the devil is telling me you'll never be healed. December haifiki. December will never come. Hallelujah. Hallelujah. Lakini nikiangalia, but when I look around, niliponya kifua kikuu. I was healed of tuberculosis. Akaniponya lile, and he healed me of that. Yeah, anaambia sitapona kwa nini? Then why is he telling me I'll not be healed today? Maana asthma haijatakasika kamili. Asthma is not yet healed. Haijapona kamili. It is not completely healed. Anaambia utaona 2002. But the devil is telling me you'll never see 2002. Lakini Mungu akanijalia. But then God enabled me kumshukuru, to thank him. Kumwambia Mungu, telling God, wewe you ulienitoa, who took me, ukaniponya kifua kikuu, and healed me of tuberculosis. Hii asthma si kitu kwako, and asthma is nothing to you. Na wewe hukunita nife na magonjwa ya lana, and you never called me to come and die of diseases of a curse. Amen. Amen. Shukrani. So thanksgiving, na kuomba Mungu, and praying to God. Shukrani. Thanksgiving, na kuomba Mungu, and praying to God. Na shukuru kule moyoni mimi. I'm thanking in my heart. Alinitoa kule Mungu wa mwanzilishi. Because God took me from all. Sijui Mariakani. I never knew Mariakani. Nikaambiwa Mariakani kuna mtu. And I was told in Mariakani there is a man. Anaitwa Elisha. His name is Elisha. Anahubiria watu wajue kizizi cha mema ni nini. He's preaching to people to know the hindrance of their good. Hata upatwe magonjwa, for diseases to come to you. Na usumbuke, and have all trouble. Ni dhambi. It is because of sin. Sifundishi kule hayo maneno. I'm never told there where I am. Nimeaguliwa. I've been treated kwa maganga ya kienyeji. To traditional medicine men. Sijapona. I've never been healed. Nikapelekwa Kilifi District Hospital. I was taken to Kilifi District Hospital. Nikalazwa mwezi mzima. I was admitted for 1 month. Wakasema hakuna ugonjwa. They said this man is not sick. Lakini mwisho wakapima. But after the examination, wakasema kifua kikuu kiko hapa. But they said there is tuberculosis inside. Damu wamepima waone kitu. But inside the blood they saw nothing. Lakini kifua na kwa damu. But then I'm coughing. Amen. Amen. Nikaokoka. So I got saved. Huko zamani hizo. Where I was there. Kwa kanisa. In a church. Wanaomba sana. They are praying very much. Wanasema ukija kwa Yesu utaokoka. They are saying when you come to Jesus you will be saved. Nimevaa hirizi mpaka nimechoka. I'm wearing charms, I'm tired of them. Kasika kule mbona niacha nikaokoke. So I felt in my heart, let me go to salvation. Maana kila dawa imejaribiwa hajapona. Because I've tried every medicine and kila mzizi nimekunywa haujafanya kazi. I've eaten every root and hata baba na wajomba zangu ndugu zake mama wamejaribu kusaidia baba kuniagua. Even my uncles, brothers to my mother, I've tried, felt my father. Nao wameinua mikono. They have also surrendered. Wanasema, they are saying, ikiwa huyu mwana aliumbwa ili apone awe mwana wa kutuokoa kesho, haya Mungu sasa. If this child was created to come and save us tomorrow, wameniachia Mungu. They have left me to God. Amen. Amen. Mungu akili zake, so the understanding of God hazina mipaka, is infinite. Akili ya Mungu, the understanding of God haina mipaka, is infinite. Ya mwanadamu ina mipaka. The understanding of a human being has an end. Waganga wa kienyeji wameshindwa. Herbalists have come to an end. Wataalamu wameshindwa. All the herbalists and traditional medicine men are defeated. Kila kidonge nilikunywa. Every charm and every medicine I drank. Baka nilikuwa na sanduku langu mimi. In fact, I had my own box. Sanduku la mabati. I had my own box. Limejaa tembe za madaktari kila aina. It was filled with all tablets of all kind. Lakini kifua ni kile kile. But then the tuberculosis was still there. Baba ameinua mikono. My father has now surrendered. Wajomba wameinua mikono. My uncles have also surrendered. Wameniachia Mungu. They have left me to God. Una shida yoyote? Any problem that you hata have? Hata iwe kubwa namna gani? However big it might be. Ukiachia Mungu. Once you leave it to na God. Na utegemee Mungu. And depend on God. Wokovu unakuja. Then salvation will come there.
tatizo lolote duniani, any problem in this world, katika wewe mwanadamu, that is with you human being, ukifika mahali useme, when you come to a point and say, nimeshindwa, I am defeated, Mungu angalia wewe, okay, God it's upon you, hapo Mungu anakuja na kutetea. That is now the time your help will come. Lakini ukiendelea kusema naweza, but when you continue saying I'm able, unaona bado wewe una bidii zako, and you see that you have your diligence, unasema bado nina kuku sijaichinja, you say there is something that I've not slaughtered, unasema bado nina mganga sijamwendea, you say there is a herbalist I've not gone to, Mungu anakaa kando, so God is away from you. Ndio siri yake. That is now the secret. Lakini shida yote ile, but whatever problem you have, wewe mwanadamu, that is upon you as a human being, useme mimi ni basi, but then you say that's the end of it, utegemee Mungu, you depend on God, na uachie Mungu, and you leave it to God, uache akili zako, do not go to understanding, umempa Mungu nafasi, you have given God an opportunity, na hapo wokovu utaingia, that is the time salvation will come in. Makofi, it has all clap. Hallelujah, hallelujah. Ndio baba na mama, that's why the, my mother and my father, mwisho, when they came to the end, wakasema Mungu angalia wewe sasa, and then they said God now is upon kama you, utupa mwana huyu, if you gave us this son, ili awe mwana, so that he can be a son, kesho tuwe tuje tuwe na wajukuu, that tomorrow we may have grandchildren, aya, angalia wewe, then it is upon you God, tumeshindwa, because we are all defeated. Mungu akaja, then God came, akanivuta kuokokana, and he brought me to salvation, aliuza roho yangu, and he changed my heart, akanihimiza aende akaokoke, and he told me to go to salvation, aenda kwa dini, so I went to the religion. Alipoona naombewa, when I saw that I was being prayed for, uzima kamili hauji, but then complete healing was not coming, nikasikia Marekani yuko mtu, I heard that in Marekani there is a man, anaitwa Elisha, his name is Elisha. Yeah, anafundisha kizizi cha mema ya mtu ni dhambi. He's teaching about the hindrance of somebody's good. Ukiona waomba jambo haliji huwa ni dhambi iko pale. If you see that you are praying for something but it's not coming, it's because of sin. Nilipokuja hapa, so when I came here, mwaka wa 76, that is in 1976, Pasaka mwezi wa 4, that is in Easter, the month of April. Na kule kwa nilikuwa nimeokoka kwa dini, and where I was there in another church, January 20. Tarehe 20 January. That is 20th of January. Lakini mwezi wa 4 nikaja hapa. But then on April I came here. Maana kutoka January mpaka mwezi wa 3. Because from January to March. Na vile nilikuwa nimeamini kutegemea Mungu. And the way I had believed on depending God. Ya ile mizizi na madawa yote nimesema na nife. All the roots and all the tablets I had put them. Mungu alipoona ninamtumaini yeye sasa. When God saw that I was solely depending on him. Sijaifahamu kweli ya kuniponya. And I had not found the truth to heal me. Akanijalia. He enabled me kukutana na ndugu mmoja, to meet with a certain brother. Akaniambia Marekani yuko mtu, he told me in Marekani there is a man, anaitwa Elisha, his name is Elisha, yeye anafundisha, he is teaching, twende ukamsikilize, let us go and listen to him. Wazazi wameinua mikono, so my parents had already surrendered. Mungu akanivuta, but God pulled me. Amen, amen. Walipoachia Mungu tu, when they left it to God, Mungu akaja akaniokoa. God came and took me to salvation. Aliwaambia baba na mama mmeshindwa, I told my father and my mother you are not defeated, umeniachia mimi, you have left it to me. Haya, ngojeni waonyeshe. Okay, let me now show you, mimi ni wa kuokoa, because I am a God of salvation. Akanileta hapa, he brought me here, kutana na mtumishi wa Mungu, I met with the man of God, mwanzilishi wa kanisa hili, the founder of this church. Nikaketi na mhubiri, I sat down with a preacher, akanifundisha, and he taught me. Nikafahamu kweli ya kwamba, and I discovered the truth that, naombewa sipati, I'm being prayed for but I'm not getting, ni uchungu wa rohoni na baba, it is because of bitterness in my heart against my father. I was hating my father. Yuko lakini nimemzika kitambo. He was there but had long time buried him. Nimemchimbia kaburi nimemzika. I had dug a grave and buried him. Yuko hai? He was alive. Lakini nimemzika. But I had buried him. Sina amani kabisa na yeye. I had no peace with him completely. Nikisikia sauti yake moyo wangu unawaka wa. When I hear his voice my heart is burning. Lakini nashukuru Mungu. But I thank God. Nilipofundishwa, when I was taught here, nami nilikuwa nimeiva tayari. And I was already ripe. Mwambia pastor niombe. I told the pastor pray for me. Kaambia lakini kabla hujaniombea, but I told him before you pray for me. Haya umezungumza haya. All that you have spoken. Mimi hata ninazungumza sina amani na babangu. The way you are talking I'm not at peace with my father. Akanambia hicho ndio kinakuua hicho. Then he told me that is the reason why you are dying. Uchungu, bitterness wa rohoni in your heart na mzazi against your parents. Ndio inakutesa wewe. That is the thing persecuting you. Wewe unasumbuka mwana wewe. That's why you have all this trouble. Taka upone, if you want to be healed, acha uchungu na baba, forget about the bitterness against your father, sina baba too, and it's not your father only, na mtu yoyote yule, but against anybody. Hallelujah, hallelujah. Kaniombea, he prayed for me. Chara ya kwanza niliyoiona hapa, the first sign that I saw here, nilikuwa na uvimbe sehemu za siri,
My private part was stolen. Wale ndugu wawili wanaenda mmoja anasema mimi sitaki kufunikwa suruali. The two brothers, one of them was complaining, I don't want to be covered with a trouser. Niache mimi niwe mkubwa. Just leave me to grow big. Ishara hiyo ikapona hapa hapa. So that was the first sign I was healed there and then. Kabla mkutano huo haujaisha. Before the end of the Easter crusade. Hallelujah. Hallelujah. Nikaambiwa aenda nyumbani. I was told now go back home. Amini Bwana Yesu. You believe in the Lord Jesus Christ. Kifua kikuu kitapona. And tuberculosis will be healed. Na baada ya miezi fulani. And after some months. Nikapona. I was healed. Amen. Amen. Paka leo. Until today. Naweza fanya kazi ngumu. I can do any hard work. Naweza beba mizigo. I can carry burdens and luggages. Lakini chanzo. But the beginning. Ni wazazi. Is the parents. Waliniachia Mungu. They left me to God. Shida yoyote ile. Any problem that. Hata iwe kubwa kwako namna gani. However it may be big. Ukasema Mungu niokoe mimi nimeshindwa. Once you say God save me because I'm defeated. Wokovu unauona. Then salvation will come to you. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Amen.